Hiyo sio kwa matusi. Mimi wakati nilikuwa nimefungwa, yule mtu alisimama nje kabisa na akasema openly ni waachiliwa, alikuwa ni prime minister. Chusi kuwa nimeiba. Na Raila akasema kwa nini Waluke anafungwa na hakuiba na alistaki serikali na akalipwa na serikali yenyewe. Kama ningekuwa tu yake Raila si angesema, because he has been my friend, mimi ni mtu yake. So let us unite, speak together, drink together, na tunaomba hata Eugene huyu. Huyu. Tunaomba hata Oparanya huyu wakuche wote kwa hii unit yetu. Ili tuwe familia moja, Tranzoya, Bungoma, Viika, Kakameka, Busia, wote tunaanzia hapa ndio tuende kwingine. Ndio baadaye tukipika kura kwa kikapo kimoja, basi wa Kenya watasema hawa jamii wame unite. Because sisi hata tunashinda Wakikuyu kwa namba ya wananchi. Lakini wanachekelea sisi, wanasema hawa they are not united. Kosi huyu anaenda huku, huyu anatangatanga huko, yule anaenda sijui wapi. Sasa hiyo umoja tunataka irudi nyumbani. Kwa hayo majaji, kwa vile